Nyambe ndwe. Wai chao yu. Nye ndwe zo. Kwa ni tisha mwano kwa niwe chao we. Kwa niwe we chao we. Ah nini. Mimi chao yu. Mimi. Ayu wa ya chao yu. Chao yu. Nye ndo gambia mwono. Nijiwa ni kwa niko sae shima. Wezi mungu wezi. Wa unacha chua tuwe ni mimi. Wezi ni kwa niko sae shima mimi. Hakuna. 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 Wa unacha chua. Ambaye kala. Mimi kwanza si jakuja hapa kwa sae shima. Wa unacha chua. Si jakuja kwa shua yako. Nini nakulisa wa unacha chua. Wacha wewe. Kama wewe. Kama wewe ni shoka, acha wewe. Mimi uwezi kuniambia ni wezi. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe utanipeleka wapi? Wewe ni nani? Artist. Wewe ni mnyama. Artist mnyama gani? Mnyama gani? Wewe ngoja mboya. Let me tell you. Shoka hautafanya ukambani. Acha. Hizo vitu mna kiss, mtaenda kiss huko. Mungu atujaje. Si wewe ni muona ngazi ana zitu. Nini? Acha huyo. No, no. Leka huko kama kanange. Weka kuka mweka nange. Hata wewe. Shaka na kaka na kwa nanga kugamba ni kaito. Weka mweka nange, weka mweka nange. Kaito eh. Ye wakau. Mwana wa ugamba nange gani ni mwana wito. Sakamea mwana nini. Duka shoko mbele sio asia mbele mbono sio. Ah wacha. Lakini tu yote itatoka vikwepo. Ai no ubendwa. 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 Ai kala kala inde. Yote ndo wise. Let me tell you. Jeje. Mimi I don't entertain ushoga. Sawa. Mimi si entertaining ushoga. Na ugamba wito yo kuna zindu isu. Sawa. Tuweba angira tu wikaba uyu kwanza. Mwano kwa business. Mwano kwa business. Wewe na chao. Wewe ni nini nyowe. Wewe. Nukulia wewe niwezo kumundu. Unu mtu wa sendu nyowe. Aiwe. Wewe niwezo ni nyowe. Mimi uwezi kunitisha. Wewe niwezo ni nyowe. Mimi uwezi kunitisha. Kwa ugani kupe. Kule tuambiki. Na uwezi kunipindua. Mimi sio shoga. Wacha. Mimi ni gentleman. Gumba uyo ugamba. Wacha. Tiba angitu. Uiwa wawo niki. Sula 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 wawo niki. Let me tell you. Cha uyu. Cha uyu. Let me tell you. Wewe akiti yoko sawa. Wewe sawa. Sukae chini. Nye ndwe zangu. Kana umbe ndwe. Kana umbe ndwe. Kana umbe ndwe. Isma wewe kala ambe. Ni chao kitu kuyo. Kwa mwea kwa kana mfano na kwa ene kana mfano wa mudemba mwa. Waja. Nye umbe ndwe. Kala ambe na ku. Yuni ngi ndwe bangi tatu bike bau. Kwani wewe bangi ku ndisho. Mama wangu sia sana. Wewe wandati. Yoko li yuko ndati ya tuambi ya kujita. No way. Sawa. Ni sawa. No way. Na kwa mina. Okay, I'm sorry mwethu kesia mosezia wala salo comedy la salo creative. Karibu mwethu kesia mosezia wala salo comedy la salo creative. Kuma wa Otisi Media. Nina mtotia nyo mwene tamundwe lao ekweye tasai LOCM. Etwa la salo creative. Nina mtotia. Karibu utuwe la jemu kwa emu na wazisia saidiye none na mondwe Mr. Weiss na saidiye none ngeni na mondwe Dr. Sweet Peter. Na ekatuwa mambo ukeza niya nikenda ni mutavye teme teva kwe kata. Karibu bro. nikedhia mafans ma la sala. Na mbe ni mudhatu. Nye mbe yundu ruya ili taumbeta ba uwezi we na sweet Peter no, not sweet Peter okay. Not Mr. Peter okay ni sawa hizo tu I think tu minie kwa introduction whether my fit inawa ni fit yeah I think tu sawa tiwa tuambie short tu sawa ke sawa lakini ndwango sia Bayi bandu, bayi bandu. Dr. Sweet Peter. Tijyo. Tikaribo. Ndikuwe ya nekaze tutepitisi ya mungu. Ya ukoni ya zimu na nduweka neza waka bayi. Kena mbaosa mwanyo yu na mbokidi ya mashabik. Ma Otisi Media. Ya. Baku watasalo. Ningi nimugethio mashabiki mabwa nondo ba tutiwe wewe kawe na mashabiki bwana una mashabiki bako akaongea na mbo bako ana salo bado una mashabiki kwa hiyo sasa ningethisia kwa kuandaa mbinge mashabiki mara saro Otisi Media na mashabiki ma Dr. Sweet Peter na pia vile vile nene zibabe una mashabiki ma Mr. Weiss nene zimio bo ona ndani mudatu kama hiyo droge tu ya boge ama hivi ndio wewe na I think to me na sure to in that way mwe like ya maana ni kwa yana tiwa Mr. Weiss tu pamoja tu dhiyo tumela pepa moja lakini ndo ambombeje nwango sia ndio ile ambita ba wewe siwe na Mr. Okay. Peter chambe noise nyandi mweta mu mweta mweta cha Dr. Sweet Peter ndio zo mweta isiitwa ile inge sweet ya ile itaitwa ni mundu mukawa yake ile na yeye na ile to mweta Mr. Peter sweet ni yake na ile inaitwa sweet ni mundu mukawa yake okay ni sawa nikatwa mbiende direct ni senga uimweta uimweta Sweet Peter ndio ile tu mweto yeah because you are a man yeah
wangwati mulai to mwita sweet ni mulawezi moyo wake sweetness yake ana natendi okay okay no ndiye ndiye moyo kinandu ni alafu ikatwambie direct na you no ndoor Mr. Waze kani likebabe ke ndongo ndoiza pe video na posti tetene na posti about Dr. Sweetpeter na kijana aitwa Vashni Brown na nye nazi yana ya mafans mako ye nundu story na yana miyami yuna behind the scene maikete episode ye kwetwa Love Wins. Love is between a man and a woman kwe ananawa kana between a parent and a kid I mean and the kids you know the love between the family but na dia Dr. Sweetpeter na mwondwela uwe Vashni boy 2 days ago na nye naeda dia ndoma na kendo kini chagwe kana nukongo kila kiende kana ima kuna na ngo chagwe kana ito kongo nye na magulia na manzungi kato manzungi ye na say the ajuma fans ni mama ende na kwe yusu wecha tuambeyo na ku na ekana mboicha comment ye mwea kuba wambete you are not happy about this guy because they are promoting gayism to our Kamba people, yes. Now I'm here. I better stop posting vitu kama hizi. Okay, posting vitu kama hizi. Sasa, wewe hata kama nikuulize wewe kama mtu ambao unaangalia. Unajua wewe ni comedian, wewe ni mtu famous ukambani. Wewe ukiposti kitu kama hiyo, what are you telling people? Aunge niambia mimi ni comedian, mimi ni content creator. Wewe ni content creator yeah. Na bado umekuwa comedian yeah. Umekuwa kwenye game ya sanaa ya comedy yeah. Ama si kweli eh. So wewe ni kioo ya cha jamii eh. So unaangaliwa na vijana mm. Wakati una post kitu kama hiyo una expect nini? What are you telling our new generation? As to me nini na ati story nukuma na miosa mitandao as a content creator nini naungamile kukua content creator mbumo na being famous. So kategori yako hiyo. Secondly, when I show na Dr. Sweetpeter. One problem yangu na Mr. Peter hata hiyo amekuwa akitrend hugging this guy. Umemwita Vashni Brown? Vashni Brown wana hug wanapeana umesema tuongee Kiswahili ama Kikamba? Kenya itaingia tu. Kenya itaingia. Mayumania, ume kwa mundu, ume ene, nangwacha. Na pangine naona nitame ukisi yana. So, I was like, ala, na hiyo video, wanaposti kwenye TikTok, ingine Facebook, na YouTube. Alafu wewe bado, unakuja kuwaoji, wanasema vile wanapendana. Okay. So, okay, agani dena ambao kuna vya hiki na mauji ye. Agani vya urabe Dr. Sweetpeter. Yu, yekuli ya kwa ni ati hii. Netuwa kisia na. Netuwa kuna na hagi. Ona netuwa umani ya ngoko. Tuya ndwa ima. Na isu ni choice ya kwa njita mundu. Isu ni choice ya long kita mundu. Na, nito kuli ya yubi Mr. Wise. Yu, problem yake, necha uyu. Nenu ndoe, tiwe tuwa umia chips. Tiwe na umia nguko, yu problem ya kini chao. Mimi ni kati ya wasanii ambao wanaangaliwa Kambani. Kwenye miziki ya kuelimisha jamii. Menielewa? So, wakati mtu kama wewe sasa, sisi tunangana kuonyesha vijana wetu, njia ambayo inafaa, na wewe unaenda unakizi mwanaume, mwenzako una mkiss mko mama yangu kwa isumo kwasia no yuko ipost in the same media ila tuende na kulongaziana zitu na kuyoga kwa nanga so that is my problem because nita mwalimu wake kubunde sia kindo na kuyoga wosie we students kimu abundi wani mundo ni wrong you see ko weonia andu ata Wioni andu, kananye, kila tu umabundisi, ikita artist. All musicians, alama ina clean content. We are against those videos. Tuwasia hii, na yon media dede wa yandu alata angie peke yake. Media inakuwaga ya everything yenye na happen. Either it may happen katika nchi ya Kenya, ama Tanzania, ama Uganda. Media inakuwaga ni ya everybody. Na inakuwaga ni ya everything yenye kina happen katika ulimwengu. Haikuwagi ya mapasta. Media haikuwagi ya only musician. Media ni ya mawazimu. Media ni ya wakristo. Media ni ya whatever. Watu mtu yoyote anaweza post anything katika media.
Okay, let me ask you a private question. Are you a gay? Are you gay? No. Then who are you? I'm not a gay, but I support in that gay. Okay. So you are supporting. Yes. Ne support no ndwe. Oyo ni mundu na kwa ni mundu, o ni mundu muima na kwa ni mundu muima na mundu eka atake. You edwa ni woko kiswa tinyengo kiswa kembo maniki. Edwa ni mandiko manga iende na kuyanibia. Na ni maandikitwe kana mundu wa makoka. Mome ema kuyanianiki. Ema kumeanibia makianibia no. Yes. So kabibila ni wone kana kibina ni chabu ya kutu. Actually nye una at this moment. So una, at this moment let me tell you Mr. Weiss. Oyu nye una angethia na mudhuku miwangai okuecha mudhuku miwangai aeka nai. Ayothe andu. Na mudhuku miwangai aemetio sadaka. Nengu soka baya mandikone ngona mbeba no mekwa siya kana. Kibina ni chamudia kuko kathuku mimangai makeeta mangai lakini niyo bongo. Ona makeka siyama. Nanundu niki nducha aneniwe kikoka. Kiema kuka niki. Okay, let me ask you. Yes. Because now ulikuwa pale muna kiss. Yes. Na ule kijana. Yes. Mukiwa muna kiss pale. Nia yenu na madhumuni yenu ilikuwa ni nini? Nia yetu na madhumuni. And you said you are not gay. Yes. But you are doing what gays do. Yes. Are you lying? Yes. Yes, of course. You are lying. Yes. Tunaweza tukalie na sasa hiyo hata kama ikue lil. My question is ikue lie? Ikuwe lil, sasa shide natokea wapi. Iwe it is a lil, I am again, or not, what is your problem? Because me, I'm not a you are not a me. What is your problem? Si wewe nimekisi mwingine. Sasa wewe inakuuma na media it is not for you only. Media it is for problem, everybody. My problem. Yes. Kwani ndo mkuu atiega nani? Listen. Kana nani? Mzila amo mwako rafu. Answer that question. Kaganwaje? Jibu swali. Nina unzungia hii. Nika na mzee wazi yani wewe. Na maybe olo yuzizi. Haya ndige nongwane wanyo. Ndo. Nika ni ane wane genye. Eh. Ndige nongwane. Nika ndo ni mzila amo mwako corruption. Ona kwa tinyengu yani wa. Nyeni asia hii. Ndi mzila amo mwako corruption. Lakini no kita maa kutete ya andwasu mkwete ya kutita anamo. Neki, ne kwetuwa raifu edhi ya waya mwono binafsi. Na mwene hukumu nengai. So eka kulikila hukumu siya ngai. Tuikete. No ngai wa mwene. Nena muzomedeni wa Biblia. Ngai wa mwene. Biblia maandiko meba. Maandiko wala nisema ambayo. Yes. Kitendo kila jadumia ngai yewe wo monopio duniani. Nikim. Na abibia ndunia, abibia ndo. Sodom na Gomora. Nundu wa ukuno sebe ni waume kwa waume. Nenda kwa siya Mr. Weiss ni ane nane sana asia kana. Ben, the flan ya aminiwe. Nane, wane aminiwe na ndo wake luki. Kieta wa ugei. Nye ava kwa ndiye gei, lakini no kiete kotetea. Uitetea niki, ute gei. Secondly. Nengu nena kendo. Let me ask you. What do you? Ngayosu aminia Sodoma na Gomora. Yekatu miyete unu unesige ye. Tweke kwa siya kana the flood ya aminiwe. Yeta wa Sodoma na Gomora. Ya aminiwe. Nundua okay. Lakini the same God. Then wa New Testament. Nia eche kana ndisi kana then wa New Testament. Karana Old Testament. Kana kebinane cha mumino kirelio na nechoke etwe. Newe tiene sana asia kana kukoka. Atapanya mwongo. Namekuo. Na oka mwe vya. Ndwa ele chako mkuli ya nondo. Eani vya mandiko ma wetiwe kana undosu koka. Na usuni umolo kwa eani vya mandiko. Na ae mako meani vya nondo nikendo. Kena enetwe. Okuwa kutwe kikana kana. Vai kendo ona kemwe chane niwe kekoka kitakoka. Na edha mundo usutuwa kwa eani vya mandiko. We enda oka meani vya. Okay. Niokoli ati. Azujai maandiko, maandiko na kuyaniwa. Niokoli ati. Mumeanibia wa maandiko. So. We vyano na mundu wa ianibia maandiko, maandiki etwe. Na wiwe wo, eka aekane namo, endo kameanibia nundu, kutuiki kana akana, nongi na makoka nundu ni mawetiwe.
yakani utumie kana kaku nikaenda uelewe point ya kwaneza nienda kukuli ati kila mundu niwezi ushoga ushoga andu asuma kuna awe wiko umundi maybe your son ya sako neneva uke sa umwethi ya mumba aikomwa na kene kamwana kangi oyu emu nini ne oyu emu nini ni is a question kanaemu imu kanaemu anenebewe anenebe you as a father you as a father ni wethi ya kana kakwa nika kaende na utumewa ni mundume mwenzake utafeel aje kama kama father nyokuli I need answer ni wethi nyindita basi give me answer ni wethi answer my question okay ngoja utafeel aje wewe as a father kani kana kakwa ninakethia utafeel aje akwa nenda kuya eh ndo dikezie ngusongie dikezie ngusongie ndukangulie ne kila ne feel kila ne feel ticho of feel neno do nyetinye we na wetiwe nye provided kaza ne kana no ne kokitie lakini edwa aeka ondosu ekweka ne mundu we ane na auma kwakwa actually the kuito to yasia na ikamise nye ikaka kuito ivyo to andola mayasiana wa mina kwa ya mwana waku abicha miaka 20 Mwomo noya, mundu usuni ya tuweka mundu muima. Edwa nevo, edhia tuweke kingei, yonana nende. Atapata na aluminia. Edwa edhia katuweke gay onanga muedhia. Ndi fili kehuwa weo kuenda ne fili. Because me, it's not on you. You're not a me. Kuwe kila utono feel. Eka umbike ya ne fili cho. Because mimi si wewe. We no feel bad, but mimi kikwangu. Ne mundu muima. Ningeenda yake kwa unajua unajua uweze niombe tiaba mimi I don't think tunaweza argue sana na hii kwa sababu mimi ningwe uona ningo data na ningwe hizo vitu mimi zinanikasirisha hebu ni mundu either ni ningwe dia kana kake na ndafeel ina ne feel edho ni kana kanini no ne feel edho ni kana kanini no ne feel lakini edho ni mundu munene ona yuyu nye yune na kinge ne mundu wina musiye wake kolokolo wonde ulaniende na you know no tetea ugathe mundu ikatumia keka nini weka ai nisu ni kokona because nange na no support kana kanini it is the same na raping ekaka mwana onakele tukakwa ngakwethia nako na leto kutama kibanga cha kitimba niki ni kana kanini so kana ke difference between kana kanini na mundu muima kana kanini ngwethete na ni raping so you will be support you can support you as a mundu muima let me ask you kama mimi mtu mzima so you can support your son to be married by a man not supporting but in choice but you are supporting yeah it is a choice when, choice yake so you will support and be there in the wedding chochote atahitaji chochote yeye mwenyewe atafeel okay kwake no no kama atafeel unaboga ni kwa mboeka ni kwa provided na mwea eh ania kinge atweka mundu muima miaka under 20 good years and above kendo chonde kila eka eko na kimwelete sina time ya kubishana na wewe wewe ni uko illuminati na kama uko illuminati wewe ni ndio devil okay you zaza how can you say that okay nina kwatia ekano ni kulia titia kulio mtu anijua I understand wewe na kibetitio wewe na siana wiki betitia kunikisia ite kumaanisha ndio Islam mu corruption and I'm sorry to say that you are right man when it comes to your wife too you are right man in any way be bantu bavika ugezo acha ni Islam mu corruption and this is Islam mongi wa kawaida ni kulia ende kwenye uko na ukie bako tete andu azutinye wewe matete aka aizi ene job nilikuuliza aizi ene job panunde ni nokita kutete andu azu mundu ndate bike ngai na muziaisha okay eka eka ni ungame bau leta wa lgbtq tio yes hello imanza the lesbian tio wandwe lesbian b imanza lgb imanza tio bisexual yes bisexual ni mondola no lesbian ni na no kawaida tunyo the wave ah lg g ni gay tio bai bando ni katika sawa b
niyo itawa bisexual wevu bayi bandu ne bayi bandu ne lakini akai mine akai mine LGBT T ni transgender wa mundula tumeta ya malenda kikamba tiwo Q ni mundula queer Q mekanilela yuki yaona akama ikanya mungu wati ya mekanilie tebali ya wanayo dhina nzo nini kwa hati ya revelation isu neza kuma walape mundwe mutizia wanga ino unengie mwelezo asuna naele wanike ndai sedia and then niwe ni mwele wa wewe no kwa hati ya lakini kota, kota angelo wa different nondo nili Newe say there is pretendant na kuya ndo alalili na newe say pretendant nene actor actor ni hato ono kwa kiti ya kendo wewe wakona tadilu. So, so where are you in this? In categories, weba. This category. Eh, niendie katika katika categories yo onde. Na wengine hata. Eh, no kitu matete ndeka na meandikia maandiko manga hii wewe ndio kameandikia. Mimi na nauliza tu ne mko ni kulio imwe ne mko ni. Okay, kwa mbona ni kulio kwa kama kulio kwa huyu tetea kaja jamaa kaani nikasaidie zuni kwa tetea. Yes. Yes. Niko tuenda, niko tuenda. Na nyenye ndao kuulia, nyenye ndao kuulia. So the guy mlikuwa mna kiss. Ndio ndio ako kwenye chama. Kino kieni wewe zeni tu hizo kitu mpaka basa. Asante sana mafans ma muani follow mondo yoko nena. Mashabiki on the ma Otis Media, Nazaro, mafans on the ma Mr. Wise na mafans on the ma Dr. Sweet Peter City Boy. Dikezi ine mutabie. Edho we mundu mwima ndoekana. Eka taku na okumu ne wangai. Peke yake, usijali, usijajue na mtu, wewe fanya kama wewe, judgment ni ya sa God. Najua ikitu ili kujanga ati not, do not judge. Najua ikitu ili kujanga ati not, do not judge. We will judge, bwana. Ati do not judge. Kuna part na kuna sehemu na viganga unachukua hiyo nafasi kwa sababu ngai nurune ngai mandiko maasia mbe mandiko maasia ivye tando wewe nzuni Genesis ngai atuombie na mvuano wake unakuelewa so no truly space ni ya God pala bena no kwa ndabie no kwa ndabie no kuelewa eh ni sawa no kwa so I can judge no kwa ndabie no kwa ndabie Mr. Wise veo ndo uoka kila chanene tuwe nenga kikoka kikeania keme kuyania veo ndo wewe hidi kilagi ya nina ambapo ni wawete tuwe ni wawete wewe hidi kilagi ya nina ini kema kuyania na kwa kia nina na ema kuyania vya ndo ya nivye ni kukulio kulio imwe hangu kulio kaka nge ma mwenda kaniza church mwenda church musikiti ita na jile ingia kato nini yu dhala. Now, I think let me tell you, ajani kuambie. Mimi I'm just giving you a warning. If you will not delete those videos on your TikTok or Facebook whatever you post, huh? Unenga kubendwa. Unenwe ngabendwa. Unenwe ngabendwa. Ubendwa kaumbia ka mimi. Yeye ngakubendwa one. Well, don't say that ndikona ta wono ndo don't usiwai kujaribu kupeana mfano na mimi no akato mina akaito mina ndo gawano yo the la ikagala zuni kone kwa zia shima ndo ile to mimi ndo ngapendo wao ni si na wa pendo kwa pendo zia shima nye ambendo we wai cha huyu nye ndwe zo ko ni tisha mwana kwa ni cha we kwa ni wewe cha we ah nini mimi cha huyu mimi ai wa cha wewe cha huyu cha huyu ndo ngapendo ni cha huyu kwa zia shima wewe si Mungu wewe unajua wewe unachaji wapi mimi uwezi ni kuna hakuna wewe unachaji wapi ambaye kala mimi kwanza sijakuja hapa kwa zia shima wewe unachaji wapi sijakuja kwa show yako ninakuuliza wewe unachaji wapi. Acha wewe. Kama wewe ni shoka. Acha wewe. Mimi niwezi. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe utanipeleka wapi? Wewe ni nani? Artist. Wewe ni mnyama. Artist ni mnyama gani? Mnyama gani? Wewe ngoja. Let me tell you. Shoka utafanya ukambani. Acha. Hizo vitu mna kiss. Mwacha na kiss huko. Mungu atujaji. Si wewe. Muona ngazi anazidi. Nini? Acha huyo. No no. Leka huko kama kanange. Let me tell you.
Me, I don't entertain ushoga. Mimi si entertaining ushoga. Ugamba witu yoko unaziendo isu. Tuweba angiratubi kaba uju kwanza. Mwano kwa business. Mwano kwa business. Wewe ni ninyo wewe. Ni ukutu wezi kumundu unu unu mtu wa siya ninyo. Aye wei. Mimi uwezi kunitisha. Wewe ni ninyo wewe. Mimi uwezi kunitisha. Kwa ugani kupe. Na uwezi kunipindua. Mimi siyo shoga. Wacha. Mimi ni gentleman. Gumba uyo ugama. Wacha. Tiba angiru. Wewe wawo niki. Nuna kunewe. Nuna kunewe. Nuna kunewe. Nuna kunewe. Let me tell you. I'm sorry for whatever happened. Do you expect?